Sisi tuko nyuma yako. Mzee wa Ngamati, wewe uko hapa tunakuheshimu. Tulikuwa na wewe katika bunge. Mimi nakuomba wewe mzee siku ya leo tukiwa hapa kwa Kabuchai. Kwa sababu wewe ulikuwa rafiki ya karibu ya mheshimiwa mkwe. Wale watu wengine walileta ku warudishe warudi nyumbani. We want reconciliation. We want to move together as a team. Ile malalamiko wako naye huku na huku tuweke chini tutatue. Na tukue na kiongozi moja ambaye ni Ford Kenya Party Leader Moses Masika Wetangula. Ya ina mambo mazuri, ina mambo ingine ilikuwa mabaya mabaya. Na kitu mzuri ya kwanza, mawaziri wanatoka katika bunge. Hiyo sisi tunasema, tick. Pesa yenye nakuja mashinani, inaongezeka from 15% to 35%. Hiyo tunasema, tick. Ma MCA vile vile, watakuwa mawaziri. Tunasema, tick. Hile kasoro ilikuwa katika BBI, mimi niliona walijaribu kurekebisha. Even if the document is not 100% perfect. Lakini sisi tunaunga BBI. Ile makosa kidogo iliyoko itatengenezwa baadaye. Na waheshimiwa Wetangula wewe na mheshimiwa Mudavadi. Kwa nyumba ya Waluya ninyi huko mbele. Tunaomba mtembelee pamoja